Mas make sure you take care of yourselves na mkule vizuri, of course mkule chakula nzuri because your results are out. Daktari, sikiza bwana, wacha kwanza kutupatia advice, tuambie tu majibu yetu sisi ni yeah, nini. Yeah, that is what I want to tell you now. Sawa, your results are out na they are negative. They are negative. Yeah. Babe, huyu ni wewe. Zaidi nilijua ni wewe. Nilijua ni wewe umeleta hiyo ukimwi hapa. Ni mimi nilijua. Mimi nilijua. Kama labda ni madhangu. Umeharibia maisha yangu Jaden. Ati madhangu. Madhangu hawezi kuwa na ukimwi. Ni wewe Jaden. Ni wewe ama ni brother yako. Yesu. Na nilimshuku. Anakaa tu msik. Mimi wewe. Umefuck up life yangu kabisa. Wewe ukitaka na landlord pale. Fuka. Ni brother yako Jaden. Mimi nimejua. Umefuck up life yangu. Nenda sijui nitafanya nini sasa. Maze, I'm so fucked up. Mina shuku kama tu ile sister kwa ule first. Ati sister kwa uchana. Oh my god. Sister kwa Zayden. Sister kwa kwa healthy. Aisho kwa healthy. Na ule wana nakuanga form 2. What? Jesus is Lord. Zayden, yani you did that. Yeah, I didn't do that. Maze, I didn't know. Hebu ngoja. Hebu. Can you calm down? How? Niwaulize ngoja kwanza. Negative means hamuna. Sema kimeumana. Hamuna. What is your problem? So, lakini generation. So, for real, that's una. Eh, hamuna ugonjwa. You slept with my mother Zayden. You did that. You did that. Unajitwa brother wangu. Mother wangu, sister wangu, ule sister wangu mdogo. Zayden. Mimi. Wa. Kitu nimepanga. Panic, niyo ni ukweli. Niyo ni ukweli. Na hivyo na hiyo story umeisha. Daktari asanti. Tuende tuangalie hiyo story home. Unajua nilikwambia badala uende shule usome upate hata ile Kiingereza kidogo, you cannot even differentiate between negative and positive. Oh my god. Sasa wewe umejichomea. Negative. Light skin umechoma. Mimi doctor mimi nilikuwa nafikiria negative. Mama yangu. Muamke tu, muamke. Twende. Niendeni, you can go so that in your home. Doctor, twende tu nisaidie. Sasa mimi nitakusaidia na nini? Doctor, twende tu nisaidie. Ile kitu muhimu ni hamuna. Story yetu imeisha. Hiyo vitu vingine you can go suit yourself. Doctor. Kini vijana wao wa Nairobi.